The next guy I'm going to introduce on stage, Uchali, anasemaga yeye ndo king wa mchongo wa no. Uchali yenyewe ni chali moja mnoma sana. So I say, show your love for Professor. Wase wase. Ini time gani? Wase ini time ya? Professor ndio mnoma. Ani meshika mic. Wewe utaki kuimba? Nasikia tiki kwenye mkono, atingi kwenye ni wa mungiki sana jomba kanyupi kwa ugali na panga. Wase wase. Hapa tuko na mtu anaitwa Botita. Sinajua ukimtumia vitu Facebook watu wanakujaga wenyewe one by one. Lazima ndakuweka hapa mbele tunachongwana na wewe. Sawa? Pigieni Butita makofi. Hey! Wase wase. Unacheki umse. Umse maze TV yao ni ndogo. Ati wakicheki kia ati Usain Bolt akipiga ile 100 meters. Awenda kwa jirani kuona kifika kwa finish. Wase wase. Hey. Unacheki TV ya kina Prof. Hey. Iko na ushamba. Baka advertisement ya Hapik. Choni ya Shimo. Hey. Wase wase. Unacheki umse. Nasikia kwao jo wa mesota. Kitanda iko na mguu tatu. Hiyo ya ine ni ngumi ya budake. Yeah. Wase wase. Mnacheki kwa kina Prof. TV yao ina ugeto. Mpaka Euro Cup inachezwa na boli ya makaratasi. Yeah. Hey. Tafadhali, hebu toka hapa. Hey, what's that say? Hebu wacha niwaambie ile tuzo kuna mzee hapo tena anaitwa eh? Kenneth Kirui. Atunasikia vile ameniambia? Ati masangu ni mjinga. Alimeza wembe, ati ndio nzeka niko circumcised. Yosi ni bad manners mbaya. Hey, hey. Umse sasa kitu naweza mwambia. Mazee ndio sasa manzi yake amemstunya mpaka hiyo mdara na players. Asanteni jo.